Na namna gani na umefika wapi? Endelea, Gidi. Your Excellency, the former Prime Minister Baba and the fifth President of the Republic of Kenya, the governors present, Waheshimiwa Wabunge, the senators present, the PSs, na Waheshimiwa wote, my mentor here, Peter Kenneth, the only Mheshimiwa ambaye he would dare to go on the social media na nauliza, if unajua Gatanga kuna pothole, just call me. Na nataka kusema hivi, wakati baba ilikuwa birthday yangu on 4th of September na nikachukua simu nikamuandikia baba ujumbe. Akaniambia alikuwa ameenda Zambia. And wakati alitoka Zambia akanipigia simu akaniambia here I am, unataka aje. Nikamwambia your excellency would want you to grace my occasion. Akaniuliza how old are you? Nikamwambia your excellency I'm 22, and he was like, oh, you are youth. And his love for the youth ilionyeshana wakati alikuja birthday ya kijana ambaye hajui, kijana ambaye ni I am a village boy, and alikuja hadi mashinani na akakuja birthday yangu. So your excellency, thank you for believing in youth leadership and their capability to transform. I want to thank you. Hiyo wakati fupi nimejua his excellency, kuna mambo tatu nimesoma kwake. He is this leader who listens. He is this leader who can transform. Wakati alikuja alinipea ngombe, ile ngombe ilikuwa imebakisha miezi tatu izae. Na on 1st of January 2022, ile ngombe delivered and ikapata ndama wa kiume. Na watu sasa, kwa sababu ni azimio la umoja, ile ndama tukaita Azimio. Na nataka kusema asanti sana tena your excellency. Na ya mwisho ambayo ya baba, kitu ya tatu nimesoma kwake, he's this man that believes and respect his maker. Mimi kuna wakati mara mbili tumeenda na baba, na before hadi kuna siku tulikuwa tuna have breakfast, and before we nikaenda kukula, and he was like, oh, let us first say thank you to our maker. He is this man who believes in God, and asante sana, and may the almighty God continue leading your path. And ya mwisho kabisa, ningetaka kusema, hapa tuko kwa Kikuyu, na your excellency, the governor, and Mheshimiwa Peter Kenneth, you can translate it to mzee, and geteone duano etahetagia. So, kwa hile heshimu umefanyia your excellency the president, na kwa hile heshimu umekuja hapa Mount Kenya, tunataka kukuambia, this time round we gonna pay it back. And your excellency, vijana's got your back. Asanteni. Sasa mimi nataka kusema nilikuwa hapo, nitakuja kuona hiyo ngombe, hiyo dama inaitwa Azimio. Tunakushukuru sana.